Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuzaza wa antuamini kila mahalani niko na khintarajila kila la khairi. Dimi Dr. Mustafa Mahmud Muhammad Al-Hatimi. Mawdu'u yitu wiki iyi ni suali tatu muhimu yuziza. Nami takben dahtara fursa iyi kujiba inshaAllah. Suali ya kwanza. Ikiwa mtu pete infection ya COVID-19 na pozere, hal takpata difaa ama immunity na hal maradhi hukadira kumrudi lila? Jawabu. Kakawaida mara nyingi wakta mtu hupata infection kama izi na huporo, sistema yetu ya marungo hufanya antibodies, na ayo ni difaa ya marungo hubigano na infection. Husara katika marungo na huweka namna ya kutambura maradhi ayo na kubigana nayo mara nyingine bila mtu kuoneza athari za maradhi, na nikaksa hii mara nyingi mtu hupata maradhi ayo mara moja tu bila kumrudilia. Na husulo wa kuayo kurasha namna hiyo. Lakini kakisa maradhi hii ni mpia haisowi tasa ichiwayo hukadira kubadilisha namna inaiwilowa katika difaa ya marungo, nakfanya namna pia sahuhadua kama new strain, iyo takadira kusababisha maradhi tena. Naziko cases fanyi za ripoti za wantu ziwarudililo, na kaksa iyo ni sura wantu wapeto tasa kufanya tahadari. Suali ya pili, ichiwa mtu pete infection na wantu wote hukaranto naye katika numba wapete na wanakoneza dalili za maradhi, hal husulo wa kila moi ikfanya isolation barie katika mtana? Jawabu. Hakikatan, watu wingi baada ya kambiru wa karantani majumbani wa anzize kuhisa dalili za maradhi, na hukadiri kuhada kuwao wante wapete ama wantakpata ila baada kufanyirizo wa test. Isa manzo sini lazima kiwa dalili za maradhi aya ni yimpi. Katika dalili za maradhi inaiwililowa, moyo wao ni kabidho nkari. Ya pili, shkororo mpia shkavu yiko wakhtinde. Ya tatu, kulazua na hewesi na shindo wakhtumura nefu. Lakini baadhi ya watu wafanyize ripoti ama wahadire kwa wahisize kuachiza kuhisa harfu ya chakuja ama ya barafumo. Ya pili, udhaifu wa marungo. Ya tatu, kiingira choroni kawingi, yane kulazua na achita amal miro. Umkina kuwa baadhi ya yao wapete na wengine wapete flu ama kavido ya kawaida. Kakisa disio ni sura kujariba fanya self-isolation katika numba ichikadirikana. Kaawaje wapeto chiza kuwapaka wengine wantahpata. Lakini ichiwa haikadirikani, basi kuwa kupamoi katika numba lakini kuwamo masafa baina yino. Ya pili, kufungura zoro kwa kupata hawa kiingira, na kila mtu kujariba kuweka unadhafa katika numba na wakhtahe takhtumikilo zintu katika numba na fanya good self hygiene. Suali ya tatu, kamudagani inasulo wafanyowa self isolation baada dalili za maradhi kudhihira? Serikali ya Mgerenza advice yake ni isku saba ichiwawe huisha wepeke kanza manzo wa dalili za maradhi. Na ichiwawe huisha na wantu wengine katika numba, basi wantu wote katika numba iyo husulo wafanya self-isolation ka isku 18. Lakini hapa si ni muhimu kutambua kuwa baada isku 18 haimaanishi kuwawe ni huri na hukadira kulawa na kenda mahalawe na sulo. Yiko baadhi ya watu iwarudililo, na ni faida yokhtara tahadari na karanta numbani ichiwawe siwo katika essential workers, awaje wa ambila kuwao wanaende kazini kama madaktari na awaje wa amu katika essential workers group. Yiko baadhi ya watu tasa wanayo athari za maradhi hanta baada isku 18 na hukadira kuwapaka watu wengine, hasa wazere na watu hawakadiri. Hali tasa so sura, wantu wingi tasa wanakufo, na shukrani ka wantu wafahamiro umuhimu wa karanta majumbani na kurasha sheria yuweshela ya self-isolation. Ni wajibu kila moyo wetu kutara
part yake katika kureba spread ya infection hii, na shtamromba mujitu na shtede katika himaya yake na kichondoshereza mtihani uyo. Shukran wa jazakumullahu khairan.